tuendelee. Sisi kama wanabungo na chama cha mapinduzi, hii agenda usafi ni agenda yetu. Na tunapozungumzia usafi tunamaanisha usalama na usafi wa watu, kuanzia watu na maeneo yao. Kwa sisi chama cha mapinduzi, moja ya sifa yetu na moja ya kauli mbiu yetu ni kudumisha usafi, na hili ni moja ya jukumu muhimu kutoka ndani ya chama cha mapinduzi. Lakini pia tunaposema Ubungo yetu fahari yetu, tunamaanisha fahari yetu ni usafi. Hakuna mtu anayejivunia kwa na uchafu. Kwa sisi kama wanabungo wa chama cha mapinduzi, tupo hapa kwa ajili ya kuunga mkono kwa vitendo jukumu hili na tukio hili la usafi katika mazingira yetu mbalimbali. Tunatuko Mazese, lakini jukumu endelevu kwa maeneo yote. Na nimeelekeza chama cha mapinduzi kwenye maeneo yote, kata zote, mitaa yote, kuhakikisha kwamba kuanzia ofisi za chama na maeneo yote mbalimbali tunafanya usafi kwa shauri ya jukumu letu. Ni jukumu letu tunza mazingira yetu, ni tunza mazingira sasa ya tunza. Kwa hiyo agenda ya usafi ni agenda yetu sote. Si agenda ya mtu mmoja mmoja, si agenda ya serikali, ni agenda ya chama cha mapinduzi na mwenyekiti wa chama cha mapinduzi taifa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndiye mwasisi wa shughuli hii ya usafi. Kwa sisi kama chama tunaunga mkono kwa vitendo. Asante.